BM3 ingiza pasi maridadi ile, bado Kabungu anaendelea kamba yuko onside, pambana pambana, boba anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa Dilunga. Kama amelewa hivi, kama amelewa, lakini adondoki, anayumba yumba, lakini yuko sawa sawa. Dilunga anaingiza ndani kule, pambana, nafasi ile kwa Boko. Amepoteza tena sasa kwa Dilunga, ameiweka kule kwa Morrison, ina pasi nzuri sana ile, anaikimbilia Morrison, Boko! John Raphael Boko kwa mara nyingine tena akiwanyanyua Simba. Abalala tafuta ndani kule, John Boko ameupata ndani, Boko bado, Boko Wajina anaipiga ndefu kule, Morrison ameipata mingi na ndani boxi, Morrison! BM3 Bernard Morrison anarejea kwa kishindo. Dilunga, Hassan Dilunga atumbukiza ndani kwa Chama, megonga sikino, Chama! Ibra ameweka ndani kule, moja kwa moja friki imekwenda kwenye nyambu, goli la saba, imeenda moja kwa moja. Clatous Chota Chama anahakikisha ushindi wa Simba unakuwa ni wa wiki nzima.